zimeisha. Naweza kudunga na kisu. Hey, chai. Okay. Chai. Madam. Kwanu napotea. Yesu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Habari yako kijana? Poa. Nimesikia kuku ya jirani imepotea hapa. Na nyinyi ndio mlikula kuku jana jioni. Tulipika kuku. Nilikuwa tamu. Unaweza niambia mlitoa wapi? Tulitoa kwa jirani. Aha. Nani mtu mzima ako kwa hii nyumba? Uncle. Si uniitie yeye. Uncle. Yeah, ni Julia. Kuja. Umekuja. Simama tu hapo. Afisa. Nimeambiwa jana mlikula kuku. Na kuku ya jirani ilipotea kwa hii plot. Ah, afande nani alikuambia? Huyo mtoto. Junior. Yes. Jini kuambia nyamazi story. Sini masama ukweli. Sasa unataka tuma kosa tudogo hivi tufanye nkose kuenda heaven. You are under arrest. Anything you say will be used against you in the court of law. Officer, mbunu unatushika? Juu mliiba kuku. Atikatai tuliiba kuku, lakini sisi hatuku iba kwa yu jirani. Tuliiba kwa jirani mwingine huko. Sasa unataka kumaanisha nini? Biblia inasema uwezi hukumiwa kwa dhambi zenye hujafanya. Hey, nimewasikia mapastors. So, wewe enda utafute mwenye ameiba kuku ya jirani, wewe achana na sisi. You gonna explain?